wangwana wengine mnasikia vile wanatuendesha na porojo mingi. Na niliwaambia mbeleni na nitarudia leo, msome Mathayo 7:15. Inasema jihadharini sana na manabii wa uongo. Wanakuja kwenu wakivalia ngozi ya kondoo, lakini kule ndani ni mbwa mwitu wakali sana. Ndio mnasikia wale walikuwa wanatumbiria mambo mengi, ni watapeli wakubwa, watapeli wa kisiasa, sasa wamekuwa watapeli wa biashara. Walituambia huko ati Jubilee waliiba pesa ya Eurobond, ikawa ni uongo. Wakatuambia ya kwamba ati tunataka kuuza poti ya Mombasa, ikakuwa ni uongo. Wakatuambia hapo katikati ati wataenda Canaan yenyewe ikawa ya bandia. Saa hii ati wanauza gold, hiyo gold pia ni ya bandia. Sasa hawa watu tunawajua, hata hakuna haja ya kusumbuana na watu. Watu wanajua ni nani watu wa kuendesha, ni nani conman, watu ya kuendesha mambo ya bandia all over the place. These are characters who are known. Kwa hivyo wawache kusumbua, sisi tunataka kuwafanyia kazi wa Kenya. Na wawache kujifanya wao ni malaika, sisi tunajua wao ni mbwa mwitu wakali.